Ni mgonjwa wa akili kuchanganyikiwa tu. Dada yeye ni kutokana na waka kwamba huenda akapoteza jine jema. Alijibu lomo. Lile si mali yake. Alinyakua. Kwa hivyo hata akiweka mawakili wote matimo kumwakilisha, hata shinda kesi. Alitamka mashauri. Nasikia kila mara anapelekwa huko na dereva wake kuhakikisha kwamba gawira yake haijachukuliwa. Lomba alikuwa kwa kitengo. Kisa chake kinanikumbusha historia niliyosoma shuleni. Wewe kusoma historia kama mimi. Niliegemea sayansi zaidi. Mashauri alimwambia Lomba. Of course, ndiyo maana nimekuwa daktari. Lomba alisema na kucheka. Katika nchi ya Ufaransa zamani kwenye karne ya 18, kulikuwa na mfalme aliyeitwa Louis wa 16. Alitawala Ufaransa kwa mkono wa chuma. Alifurahisha watu akarudisha baadhi ya pesa za serikali. Isitoshe, alitumia pato la nchi kucheza kamari hadi kuchukiza umma aliyepata kodi. Raia walianza kula majani na matunda ya mwituni. Matumbo yao yakaanza kuwasi. Yakawa yananguruma sana. Mngurumo huo ukapanda kichwani. Ukasheheza nyoyo zao na raha. Mashauri aliendelea kusimulia. Lo, maajabu haya. Alitamka Lombo kwa mshangao. Na bado, mshindo huo ukapanda kichwani. Wakawafanya wengine kupangawa. Ndipo walichochukua mabango yaliyobashiri mfumo wa utawala huo. Mkewe mfalme aliyeitwa Maria Antoinette alipenda mapambo sana. Bangili zilijaa mkononi hadi kufikia kwenye kingo cha mkono. Na usidhani ni hizi za plastiki au vyuma vya thamani duni wanavyovaa wanawake wetu mitaani. Zilikuwa bangili za fedha na dhahabu safi iliyofuliwa. Herini ziling'aa kwenye leo za masikio. Usiseme harufu nzuri ya manukato. Alipopita njiani, aliacha harufu nzuri ya manukato iliyodumu hadi siku ya pili. Kisha manukato ya bei ghali. Kaka, toa kwa designer yako. Simu wa mungu unatumiwa na warembo hapa. I say, unasimulia kama ambaye aliishi karibu nayo. Lombo alitamka kwa kicheko. Wewe ujui masimulizi ya jadi yanavuka kweli ndani yake. Tulie hapo nikusimulie jinsi wakwasi hawa wa ulimwengu walivyoishi maisha ya kwanza. Mashauri alitamka kisha akaendelea. Vikasha vyake vya mapambo mzozo vilijaa hadi pomoni. Vikawa havifungiki. Ndugu yangu, amini usiamini. Alijitanda kitambaa kwa kichwani hadi ilibidi fremu ya mlango ilazishwe ili atoke nje. Ikamlazimu mfalme huyo kupandisha hata paa la nyumba. Laura, Lombo alimwambia. Unadhani raia walipochoshwa na ufasidi wa maisha ya mfalme wao walifanyaje? Sijui, niambie. Walivamia kisha wakamkamata pamoja na mke wake. Wakawaangamiza pamoja na mafasiki wengine wa utawala wake. Na mfanisha mama Nazia na yule Malkia. Ni mama ambaye anapenda mapambo ya maisha mazuri. Lakini sasa ametaharuki, maana yake hatuwa matokeo ya utofizi ya tuwacha. Matendo yake ndiyo yatakufa. Mashauri yaligaulisha. Hapo mwana historia. Dunia ni rangi rangi. Leo uko juu, kesho unang'arang'ara kwenye lindi la mateso. Aliongeza Lomo. Walipokuwa wakielekea katika kumbukizi ya historia, mashauri alipigiwa simu la Lonare. Aliruka kama mkizi. Hakujua simu ilihusu nini. Alipokea kwa furaha, lakini ghafla furaha hiyo ilikatika na huzuni. Mwishowe, alibaki kuitia tu. Alipomaliza kuongea na Lonare, alishusha pumzi akatazama juu kwenye dari kama ambaye huzuni yake ilitoka huko darini. I say, mbona hivyo? Kuna nini?
Roma alimuuliza rafikie, ni mzee Sagimu. Sasa kashaanza kuvua nguo hadharani na kuchokora mapipa. Ameshahitimu mwenda wazimu, yuko karibu kupata shahada. Mashauri alitamka bila kujali. Sikiliza, my dear friend, yule ni mzazi wako hata ukimfanya. Wewe ujasikia kosa moja aliweze kumfukuza mke. Nenda kamsaidie upate baraka. Ikawa amefikia kiwango hicho, naona sina njia nyingine. Mashauri alisema kwa shida, nenda ukajifichie aibu. Watu watapita wakikusema, mwangalieni kijana mzima aliyesoma na babake yatolewa uchi. Aibu kubwa brother, Lombo alitamka. Waliangana na kuondoka, mmoja akiwa na mawazo mazito na mwingine akijuta kuzaliwa na mtu kama Sagimu. Mashauri alipomwona mzazi wake barabarani alipokuwa akizurura akampeleka hospitalini. Madaktari walizuru kumkagua na kumtathmini magonjwa. Siku zikapita na mzee huyo akaanza kuonyesha dalili za kupata nafuu. Akili ilianza kurejea hali yake ya kawaida.